Swali linakuwa ni akina nani wasiokaa kwa utaratibu na akina nani wasiokaa kwa utaratibu? Number 12. 12. Yes. Lakini ndugu, tunataka mwawatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu, na kuwasimamia ninyi katika Bwana, na kuwaonyeni. Mstari wa 13, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Sio wasiokaa kwa utaratibu ni wale waamini ambao wamefundishwa neno lakini hawataki kuwatambua wale wanaojitaabisha katika neno. Wasiokaa kwa utaratibu ni wale waamini ambao wamefundishwa neno lakini hawataki kuwatambua wale wanaojitaabisha katika neno. Kumbuka anasema ndugu, twawasiwaonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. So tukajiuliza, au ndio akina nani? So ni wasiokaa tumesema kwamba ni waamini ambao wamefundishwa wapi? So wasiokaa kwa utaratibu ni wale waamini ambao wamefundishwa neno lakini hawataki kuwatambua wale wanaojitaabisha katika neno. Glory to God. Amen. So hawa ni waamini wasiokaa wapi? Kwa utaratibu. Haleluya. Wasiofuata maagizo ya viongozi, maagizo ya kanisa. So ni waamini kabisa, ni waamini na wamefundishwa, si kwamba hawajafundishwa. Wamefundishwa neno lakini hawataki kuwatambua wale wanaojitaabisha katika neno. Wanakuwa wanakataa kabisa. Si kwamba hawajafundishwa. So mtu anaweza kuwa na maadili ya ulimwengu lakini asiwe na maadili kwa namna ya nyaraka. Mtu anaweza kuwa na maadili ya ulimwengu lakini asiwe na maadili kwa namna ya nyaraka. Mtu anaweza kuwa na maadili kwa ajili ya mtu anaweza kuwa na maadili ya ulimwengu lakini asiwe na maadili kwa namna ya nyaraka. Maana ukishaamini Injili, kuna namna ambavyo nyaraka zinafundisha muamini kuenenda. So mtu anaweza akawa na maadili ya ulimwengu lakini asiwe na maadili kwa namna ya nyaraka. Kabisa, na ni muamini na ni mtu ambaye yuko kwenye kanisa. Tusomee mstari wa 12 na 13. Hiyo Wathesalonike 1:5. Yeah, Wathesalonike 1:5. Anasema lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Yes, so hili ni alikuwa ni option. Ikishaandikwa hapa na mitume, hii haikuwa option. Hii ilikuwa ni agizo. Haleluya. Ni agizo, ni wajibu. Hili ni agizo kuu. Agizo kutoka kwa agizo la kimitume, yani agizo la kimitume. Lakini ndugu, tunataka. Anasema lakini ndugu tunataka. Hajasema lakini ndugu tunataka. So inaonyesha mitume wamekaa pamoja. Haleluya. Wamekaa pamoja, wakajadiliana, wakasoma maandiko matakatifu, wakapata kutoka mwanzo ni nini ambacho Mungu anataka. So wanatoa kama agizo kwa wale ambao wamewahubiria Injili wakaamini. Haleluya. So inamaanisha baada ya kuwa mtu amehubiriwa Injili, ametoka gizani, ametoka katika ulimwengu, amekuja kwenye nuru, kuna agizo anapewa. Haleluya. So hili si swala kwamba umeokoka uenende vile unavyotaka. Ndio anasema mtu
Ama mwamini anaweza akawa na maadili ya ulimwengu lakini asiwe na maadili kwa namna ya nini? Ya nyaraka. Haleluya. So kila aliyeokoka anahitaji kutii nini? Maagizo yanayotolewa na mitume. Maana agizo la kimitume ni agizo la Bwana. Glory to God. Amen. So anasema lakini ndugu, nataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. So kuna wale wanaojitaabisha wanahitaji watambulike. Haleluya. Anasema mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. So kuna watu ambao Mungu ameweka juu yetu wanajitaabisha kwa ajili yetu. Glory to God. Amen. So hii inaonyesha kwamba huduma ni kazi. Haleluya. Huduma ni kazi. Huduma ni nini? Ni kazi. So mwandishi anataka tuone kwamba wasiokaa kwa utaratibu wanahitaji kuonywa. Ni kuwaonya wale wasiokaa katika maagizo ya nyaraka. Yaani wale ambao wale wasiokaa katika maagizo ya nyaraka, Biblia inasema wanahitaji kuonywa. Haleluya. Wanahitaji kuonywa. Wasiokaa katika maagizo ya nyaraka wanahitaji kuonywa, waonywe. Alafu wanasema watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Hayo tayari yani hiyo ni tunda la Roho. Haleluya. Glory to God. Tuwatia watu moyo. Watieni moyo walio dhaifu. Kuna waamini wadhaifu na kuna waamini wenye nguvu. Haleluya. Watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Viongozi, tunaambiwa tufumanye nini usiku wa leo? So sauti ya Bwana inasema vumilieni na watu wote. Glory to God. Vumilieni na watu wote. Vumilieni na watu wote. Mwandishi kama amesema hivyo, kumbuka kuna wasiokaa kwa utaratibu. Haleluya. Vumilieni na watu wote. 1 Thessalonians chapter 5 verse 15. 15. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzio mabaya kwa mabaya. Yes. Bali siku zote lifuatilieni lililo jema. Yes. Ninyi kwa ninyi. Yes. Na kwa watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya. Bali siku zote lifuateni hilo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Haleluya. Amen. Kwa watu wote. Mtu asimlipe mwenziwe nini? Mabaya kwa mabaya. Bali siku zote lifuateni hilo jema. So kama viongozi tunafaa tulipane ama tulipe mabaya kwa mabaya. So ukifanywa mabaya unafaa urutishe. Anasema tutafuta kufanya lilo jema. Glory to God. Anasema ninyi kwa ninyi na kwa watu wengine. Glory to God. Na kwa watu wengine. So lilo jema ni kutolipa baya kwa baya. So yani kufanya lilo jema ni kutofanya nini? Kutolipa baya kwa baya. Na unafanya hivyo kwa watu wote, wakiwemo wasioamini na wakiwemo wanaoamini na wasioamini. Lilo jema ni kutolipa baya kwa baya. Na unafanya hivyo kwa wote, wakiwemo hata wasioamini. Maana si tu kanisani, mtembeo wetu unaonekana pia kwa watu wasioamini kule nje. Mtu asiyeamini amekutenda ubaya. Kama unataka aone Mungu kupitia wewe, ni kutomlipa mabaya. Haleluya. Usimrudishie mabaya. Glory to God. Haleluya. Number 16. Kwa huo tu mstari. Yaani kwa hiyo tu chapter. Anasema furahini siku zote. Furahini siku zote. Haleluya. Amen. Furahini siku zote. Kwa hiyo mtu akinifanyia baya
Mwitikio wangu unapaswa uwe nini? Furaha. Haleluya. Kumbuka furahini siku zote. So kwa hiyo mtu akinifanyia baya, hebu soma mstari wa 15. 15. Anasema angalieni mtu awaye yote. Asimlipe mwenyewe. So, bana mtu akikufanyia baya kwenye mstari wa 15. Nahitaji kumlipa mstari wa 16. Tuko pamoja? I hope tuko hapa, si ni viongozi tunashikanisha maneno haraka haraka. Mtu akinifanyia baya kwenye mstari wa 15, nahitaji kumlipa kile kimeandikwa kwa mstari wa 16. Haleluya. Ni kufurahi siku zote. Kwa namna ya dini unafurahi ili furaha ionekane ndani. Yaani furaha yako unataka yani ukuswe kutokea ndani. Unataka mtu afanye kitu kitekenye hisia zako. Yaani furaha ionekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namna ya dini. Yaani namna ya dini, namna unafurahi ni hisia zako zitekenywe. Lakini kwa jinsi ya nyaraka unafurahi ili kuleta utajiri wa Kristo uonekane nje. Haleluya. Maana namna ya dini ukisikia mtu anasema fulani amenikosea, sijafurahia. Maanake either utafanya kitu ambacho hakijatekenya, kitu ambacho kimetekenya hizi, anataka kitu ambacho kitakuza hisia zake. Asikie kutokea ndani kwamba umemkuza. So inakuja ndani. Lakini kwa namna ya nyaraka ama kwa jinsi ya nyaraka unafurahi ili kuleta utajiri wa Kristo uonekane nje. Unafurahi ili kuleta utajiri wa Kristo uonekane nje. Upate kuonekana nje. So mtu amenifanyia mabaya. Kwa kawaida unahitaji umrudishie nini? Mabaya. Si ni kweli? Mtu akikufanyia mabaya kwa kawaida si unataka umrudishie mabaya. Hiyo ndio kawaida ya kimwili. Mtu akikufanyia jambo mbaya, kawaida tu ya kimwili, unahisi umrudishie. Kama ni kofi umpe kofi. Kama ni matusi umrudishie matusi. Lakini unaumia. Yaani inabidi uumie, inabidi uchiweke katika mipaka ya kiumbe kipya. Yaani ona, nasema mtu akikukosea sona obvious kawaida. Mtu akikutusi nini next? Tunafaa mtusi. Anasema kawaida kimwili, si ndio? Mtu amekusaba kofi alafu unakaa umetulia. So inamaanisha unahitaji kaa kwenye mipaka ya kiumbe kipya. Haleluya. Kaa kwenye maagizo ya nyaraka. Usimlipe baya kwa baya. Glory to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So inabidi unaumia mtu, lakini inakulazimu kukaa kwenye nini? Mipaka ya kiumbe kipya. Usivuke mipaka. Haleluya. Bana obvious mtu akikutusi. Jamaa amenikuja sana. Jamaa amenikuja sana. Kwani wewe unasikia raha? So unasikianga wacha. Niseme. Alafu unasikia nyaraka sana kutekenya kwenye hisia zako. Hapana. Kaa kwenye mipaka yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Alafu unasikia sauti inakwambia usilipe baya kwa baya. Yaani unasema umeniponea tu. Yaani umeumiaga humu ndani tu, yaani lakini tu imebiti. Kwa sababu inanilazimu kukaa kwenye mipaka yangu. Haleluya. Glory to God. Huyo ndio muamini. So, kwa nini nafurahi siku zote? Ama kwa nini nifurahi siku zote? Kwa nini nifurahi siku zote? Kwa nini nifurahi siku zote? Kwa sababu watu hawataacha kufanya mabaya siku zote. Kwa nini nifurahi siku zote?
Kwa sababu watu hawatawacha kufanya mabaya siku zote. Siku zote watu wanafanya mabaya. So inamaanisha na mimi nahitaji kufurahi siku zote. Hallelujah. Glory to God. So kwa nini nifurahi siku zote? Kwa sababu watu hawataacha kufanya mabaya siku zote. Hallelujah. Amen. Haya, kufurahi ni njia ya kutoa mambo ambayo Kristo amefanya ndani yako na kuyaweka ili yatumiwe na watu wengine. Kufurahi ni njia ya kutoa mambo ambayo Kristo amefanya ndani yako na kuyaweka ili yatumiwe na watu wengine. So mwandishi anaposema furahi siku zote, hawezi kuwa tu anasema ufurahi hakuwa na maana ufurahi kwa sababu ya kasi. Hajasema ufurahia kwa sababu ya promotion. Soma kwenye muktadha wake. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So kama mtu anakwambia furahi siku zote, anajua ni kwa sababu gani utafurahi. Hallelujah. So kufurahi ni njia ya kutoa mambo ambayo Kristo ameyafanya ndani yako na kuyaweka ili yatumiwe na watu wengine. Glory to God. Hivyo kufurahi ni njia ya kuenenda kwa upendo. Katikati ya kufurahi tunafanya nini? Ombeni bila kukoma. Narudia. Hivyo kufurahi ni njia ya kuenenda kwa upendo. So mwamini asiyefurahi haenendi katika upendo. Glory to God. Amen. Glory to God. Hallelujah. Mwamini asiyefurahi haenendi wapi? Kwa upendo. So hivyo kufurahi ni njia ya kuenenda kwa upendo. Katikati ya kufurahi tunafanya nini? Ndio swali. Katikati ya kufurahi tunafanya nini? Nisomee mstari wa 17. 17 anasema hivi. Ombeni bila kukoma. Yes. Nimesema kwa hivyo kufurahi ni njia ya kuenenda kwa upendo. Katikati ya kufurahi tunafanya nini? Kasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. So katikati ya furaha tunapata nini? Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. So ombeni bila kukoma ni kama kusema furahini siku zote. Haleluya. Haleluya. Amen. Ombeni bila kukoma ni kama kufurahi siku zote. Sasa katika muktadha huu kwa nini tunaomba? Katika muktadha huu kwa nini tunaomba? Unaweza andika mambo haya pia. Katika muktadha huu kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tupate kuwatambua wale wanaojitaabisha kwa ajili yetu. Tunaomba ili tupate kuwatambua wale wanaojitaabisha kwa ajili yetu. Tunaomba ili tupate kuwatambua wale wanaojitaabisha kwa ajili yetu. Viongozi nafikiri tuko hapa leo. Ona katikati ya huduma tuko na wale ambao wanatuhudumu neno la Bwana. Maana sisi tulioko hapa viongozi leo si sote ambao tunasimama hapa kulihudumu neno, si kweli? Baadhi hapa wanahudumu neno, baadhi hapa wanahudumu neno kwa kupitia kuimba bado, si kweli? So statement yetu inasema kwa nini tunaomba. Inasema tunaomba ili tutambue tupate kuwatambua wale wanaojitaabisha kwa ajili yetu. Mfano, sisi kama viongozi na wahudumu wa neno. So miongoni mwetu kuna wanaohudumu neno, si kweli? Kuna wale ambao wanahudumu kwenye section fulani ama kwenye eneo fulani. Utashangaa sana kiongozi
ndio kwanza kumtupia maneno anayejitabisha kwa ajili ya kulihudumu nini? Haleluya. Yaani unakuta kiongozi ndio wa kwanza kukaa kwenye mkao wa kufanya nini? Wa kutomtambua anayejitabisha kwa ajili yake. Haleluya. Maana sisi wote tulioko hapa, kuna mtu anajitabisha kwa ajili yako, na wewe unajitabisha kwa ajili ya huyu, na huyu anajitabisha kwa ajili yako. Glory to God. So tusipoomba, utajikuta kwamba viongozi ndio wa kwanza kuwarushia mawe wanaotaabika kwa ajili ya kuwahudumia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini tunaomba? Tumesema ni ili tupate tunaomba ili tupate kuwatambua wale wanaojitaabisha kwa ajili yetu. Unajua ni aibu kubwa kwenye kanisa kwamba kiongozi ndiye anapika anayejitaabisha kwa ajili ya kumhudumia. Glory to God. Ni aibu kubwa. Yaani ni aibu kubwa mno. Ni yaani huyu mtu anakuwa anaenda nje ya utaratibu. Hao ndio wale ambao Biblia inasema wafanye nini? Waonywe. Haleluya. Waonyeni wasioenenda kwa utaratibu. Yaani kiongozi ndiye anasema unajua nini? Unajua nini? Yaani kiongozi ndiye anasengenya. Kiongozi ndiye anapanga mipango ya kumwangusha mwingine. So kwenye muktadha huu, kiongozi asipowatambua wanaojitaabisha kwa ajili yao, huyu kiongozi amelaka nini? Kwenye muktadha ambao tuko leo, nini amekosa? Maombi. Haleluya. Maana kiongozi ambaye anaomba hana nafasi ndani yake ya kukaa kikao kwa ajili ya kumwangusha mwingine. Haleluya. Hauna nafasi kwa ajili ya kumteremsha mwingine chini. Glory to God. So tunaomba ili tuweze ama tupate kuwatambua wanaofanya nini? Wanaojitaabisha kwa ajili yetu. Jambo lingine, tunaomba ili tupate kujitiisha chini ya wale walio juu yetu katika Bwana. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tupate kujitiisha. Tunaomba ili tupate kujitiisha chini ya wale walio juu yetu katika Bwana. Tunaomba ili tupate kujitiisha chini ya wale walio juu yetu katika Bwana. So inaonyesha kujitiisha chini ya wale walio juu yetu katika Bwana. Uwezi ukafanya hivyo pasipo nini? Maombi. Haleluya. Uwezi ukawatambua wanaojitaabisha kwa ajili yako pasipo nini? Maombi. Haleluya. So usipoomba ama usipokuwa mtu wa maombi, inaonyesha kwamba utakuwa wale ambao wanaambiwa kwamba waonywe hapa. Haleluya. Kwa sababu utaenda nje. Inasema, hebu mtu atusomee hapo kwenye tulisoma saa ile. Inasema ndugu wawasi. 14. Yeah. Asema ndugu, tawasi. Yes. Waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Hao. So wasiokaa kwa utaratibu ni watu wasioomba. Haleluya. Ni wale ambao hawaombi. Maana kama uombi, hautawatambua wanaojitaabisha. Usipoomba pia hautajitiisha chini ya wale walio juu yako katika Bwana. Glory to God. Unajua kuna mtu kanisani, yeye hataki kujitiisha chini ya mwingine. Yeye anataka awe kiongozi kila mahali. Haleluya. Hataki na yeye aongoze. Hataki kujitiisha. Anataka yeye awe ndiyo kusema. Ndio sikia mfano. Kama nilisema Jumapili kwamba kama kanisa hili wewe ni mchungaji, ukaenda kanisa lingine wakakupangia kuosha choo, hiyo ndio kazi umepewa. Unahitaji kutii. Haleluya. Si kwenda kusema unajua unaniambiaje? Unaniweka niwe Asha. Bwana pastor, umeona vibaya.
enda uombe Mungu vizuri. Asha, na kwenye nimetoka mimi nakaanga mbele na mchungaji. Nafanya kazi ya uchungaji kwenye nimetoka. Kuna makundi nilikuwa nimepewa kuwatunza. Mimi nahubiri, alafu ananiambia nikae kwa mlango nifanye ashari. Haiwezekani. Hallelujah. Glory to God. Huyu mtu atakuwa amelaka nini? Prayer. Hallelujah. Atakuwa amelaka prayer. Jambo lingine tunaomba kwa ajili ya nini? Tunaomba ili tupate kuwastahi sana katika pendo. Tunaomba ili tupate kuwastahi sana katika pendo. So kuwastahi viongozi wetu katika pendo ni sao la maombi. Ni sao la maombi. Tunaomba ili tupate kuwastahi sana katika pendo. So kuwastahi viongozi wetu katika pendo ni sao la maombi. Mwamini ama kiongozi asiyeomba hawezi akawastahi viongozi wake. Hawezi kuwastahi katika pendo. Haleluya. Sasa tunaanza kuona umuhimu wa maombi. Haleluya. So tutakapokuwa tukiomba usiku, wewe niambia kwamba huna cha kuomba. Haleluya. So na maombi ni mengi. Yaani kuna mambo, una mahitaji mengi ya kuombea. Maana usipoomba hautawastahi viongozi wako katika pendo. Haleluya. Utaenenda, yani unajua mfano. Mimi hapa kuna vikundi, si ndio? Hivi vikundi hata mimi nikienenda ndani ya hivi vikundi, huyu mtu ndio kiongozi pale. Nahitaji pia mimi kumsikiliza. Haleluya. So usipoomba hautawastahi viongozi wako katika pendo. Utakuwa unaenenda bila utaratibu. Unaenda vile unataka. Unaingia, yani ni sawa na vile ambavyo kwenye kwaya mahali hapa kuna kiongozi, kuna mipangilio. Usipoomba utakuwa unajikuta unachukua tu mic. Hujapanga. Wewe unachukua tu mic, unakuja unaimba. Alipopanga anajua hii sauti na hii sauti na hii sauti. Hata kama ni wawili watapaka, yeye ndiye anajua. Lakini kwa sababu uombi, unaenda nje utaratibu. Unachukua tu mic, wewe umekuja umesimama unaanza kuimba. Anajiuliza maswali, nani kakupanga pale? Umelaka nini? Prayer. Hallelujah. Yaani unaishi ni sawa na mtu ambaye confused. Unaishi mtu ambaye ni machafuko, furuku, you are confused. Yaani kikundi jenye wewe ni kiongozi mahali hapa. Na ukienda kwenye section hii kuna kiongozi wake. Na sasa wewe umepatikana, ambaye ni kiongozi, umepatikana kwenye section hii iliyo na kiongozi, unapatikana huku ukiwa mwanafunzi. Haleluya. Usipoomba hautaenda kwa utaratibu. Utachukua kichwa chako cha huku unakipeleka wapi? Kwenye section ambayo tayari ina kichwa. Wewe unapeleka kichwa kingine. Vichwa viwili vitatawala kweli? Lazima kimoja kikatwe ili kimoja kitawale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu kama hao, si ati hawapo. Si ati hawapo. Anataka kutumia kichwa chake. Anataka kutumia mamlaka yake ya uongozi kwenye aliwekwa. Anafikiria anaweza akaoperate hapa na kichwa chake, apeleke kichwa chake. No! Anahitaji kuomba. Glory to God. Ndio sababu ukiwa hapa kiongozi, umeenda mahali kuna kiongozi, unakaa kwenye utaratibu. Haleluya. Unakaa kwenye utaratibu, unasikiliza. Unachukua notes. Wewe ni mwanafunzi pale. Ni sawa na mtu ambaye wewe hujui kuendesha gari. Wewe ni mchungaji kanisani, unachunga watu maelfu na maelfu. Ukisimama ni vichwa mpaka huko chini ya maji kule kwa mto huko, unahubiria watu. Mungu amekuweka juu ya watu hao. Alafu hujui kuendesha gari. Sasa hivi unaenda kujifunza gari, unaona anayekufunza gari ni mnyonge tu. Unajua wewe utachukua kichwa chako cha uchungaji unapeleka kwenye kule, unaanza kumcontrol. Ukimcontrol maana yake hata kuwa na access ya kukusaidia. Haleluya. Glory to God. So inamaanisha atalemewa. Sasa kama mimi nimechoka na wewe ondoka. Enda ujipange. Glory to God. So tunaomba ili tuweze kuwastahi sana katika pendo. Haleluya. Jambo lingine, tunaomba ili tuwe watu wenye utaratibu.
Tunaomba ili tuwe watu wenye utaratibu. Tunaomba ili tuwe watu wenye utaratibu. Kumbe hata kuwa watu wenye utaratibu ni sawa na maombi. Kuwa watu wenye utaratibu ni sawa na maombi. Maana kuna watu wanaitwa furuku. Ni furuku tu. Anaenda hapa furuku, akienda hapa furuku, akienda hapa furuku. Haenendi kwenye taratibu za mahali. Anaenda vile yeye anataka kuenenda. Glory to God. Ni sawa na kuenenda kwenye, umetoka hapo umeenda kushiriki yaani umeenda kujoin kanisa lingine. Hilo kanisa lina utaratibu wao. Wewe unataka kwenda kufuruka kila mahali kidogo, umeshaka mchungaji. Ile nimeangalia umepanga huko